Yes, mambo vipi mwana michezo? Ikiwa ni siku nyingine tena tunakujuza mengi ya kimichezo kupitia hapa Kabuku Online Media, Kabuku TV, ambapo tunakujuza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni muendelezo wa fainali za kombe la dunia ambazo zinaendelea kule nchini Marekani, Canada pamoja na Mexico, ambapo tunatazama chati ya mabao kwenye upande wa ushindani wa mabao. Lionel Messi rapuga Pochettino, huku wakati mwingine pia Kylian Mbappe pamoja na Erling Haaland wakiendelea kuwa na baraka katika miguu yao waliojaliwa na Mwenyezi Mungu katika upachikaji wa mabao. Lionel Messi mpaka sasa na magoli 5, wakati huo akikimbizana na Kylian Mbappe akiwa na mabao 4, wakati huo pia Erling Haaland akiwa na mabao 4. Niko na wadau wa soka hapa katika kijio hichi cha madereva bajaji manispaa ya Shinyanga, eneo la soko kuu, na mengi kuzungumzia kuhusiana na mbio za ufungaji bora katika fainali za kombe la dunia. Lakini wakati huo pia Cristiano Ronaldo Mbappe wa Ureno, yeye pia bado akiwa hajafunga bao lolote, lakini katika mchezo wa leo pia ana nafasi kubwa sana ya kucheza dhidi ya Uzbekistan. Je, ataweza kufikisha yale magoli ambayo amefikisha Kylian Mbappe au Haaland? Je, ataweza kufikisha magoli ambayo ameyafikisha Lionel Messi akiwa na magoli 5, ndio akiwa kinara wa mabao mpaka sasa katika fainali za kombe la dunia ambazo zina magoli mengi sana. Mambo vipi? Kama kaa. Aitwa nani bwana? Naitwa Omari. Mkazi wapi? Mkazi wa Maganzo. Bwana Omari, naona umekuwa jezi ya Liverpool. Pasipo na shaka unyama sana. Kongo DR. Aisee, umetisha sana mwanangu. Tutazame kwa upande wa mbio za magoli mpaka sasa. Lionel Messi ameshangaza ulimwengu licha ya kuwa umri umemtupa mkono, lakini bado unaona ndio kinara. Jana tena ameingia kambani mara 2 kwenye mchezo wa hatua ya makundi ya kombe la dunia dhidi ya katika mchezo ambao watu wengi walitarajia labda mambo yatakuwa ni magumu kwa upande wake, lakini bado Messi mechi ya kwanza aliingia kambani mabao 3 dhidi ya Algeria, lakini pia jana dhidi ya Australia pia ameingia kambani mara 2, jumla na magoli 5. Mzungumzaji Messi. Kwa upande wangu mimi Messi namzungumzia vizuri. Lakini sasa hii karata Messi mpe Messi moja kwa moja yani. Yaani hii karata mimi nampa Mbappe. Kwa ufungaji magoli. Ndio. Yaani kwa sababu najua Mbappe yani kuna ufungaji uko vizuri. Ukiachana na Messi. Yaani hata mimi namtupia Mbappe moja kwa moja. Kwa Messi ndo anaongoza magoli, lakini Mbappe mimi ndo nampa yani. Rekodi zimevunjwa, rekodi ambazo alikuwa akishikilia Misri Kroza mfungaji bora muda wote, lakini jana Messi ameweza kumpiku Misri Kroza, na sasa Messi ana magoli 18 nyuma ya Kylian Mbappe akiwa na magoli 16. Tutazame kwa ufundi zaidi, unafikiri Messi alifanikiwa wapi hasa katika mchezo wa jana, na pengine labda unampa nafasi gani Messi katika fainali za kombe la dunia ambazo ni fainali zake za mwisho? Ana nafasi ya Messi hapo kutokana na timu ambayo yuko nayo na timu ambayo anacheza nayo. Kama anafunga magoli bado na safari ndefu sana. Bado safari inaendelea. Okay, tuzungumzie kwa upande wa Erling Haaland ambaye pia naye kwa mara ya kwanza ameandika historia. Ilikuwa ni fainali yake ya kwanza kombe la dunia, lakini mpaka sasa ameshangaza ulimwengu. Hao ndio wanajiita the Vikings kutoka pale katika nchi za Scandinavian. Erling Haaland naye ameingia kambani mara 2. Mchezo wa kwanza nikumbusha alifunga bao 2, na jana tena ameingia kambani mara 2 dhidi ya timu ngumu barani Afrika, Senegal. Simba wa milima ya Teranga waliweza kukubali kichapo cha mabao 3-2 na kuweza kuaga mashindano ya fainali za kombe la dunia. Kilichobaki labda kusubiri kanuni za mechi zingine, labda katika zile playoffs, katika zile best loser, kama wengine wataishia na alama 2 afu atashinda mechi ijayo, labda ndo anachobaki na kusubiri na kuona Senegal, lakini kwa asilimia kubwa tayari Senegal ameshaaga mashindano ya kombe la dunia. Tuzungumzie ubora wa Haaland akiwa amewaadhibu Senegal mabao 2 jana katika mechi ambayo watu wengi walitegemea labda Senegal anaweza akajitetea na kufanya vizuri. Haaland jana kajitahidi. Kwa kweli Haaland kajitahidi jana. Kwa timu ambayo anacheza nayo, Senegal ni timu ngumu. Kwa kufunga magoli 2 peke yake, kajitahidi mzee. Ndio. Okay, tutazame pia kwa timu ambazo zimefanya vizuri barani Afrika. Mfano kama timu ya Misri imepata ushindi wa kwanza kabisa kwenye historia ya soka la nchini Misri kwenye fainali za kombe la dunia. Tutazame pia timu ya Ivory Coast pia imefanya vizuri katika fainali za kombe la dunia, na hata Ghana pia wakiwa na alama 3. Na leo kuna mchezo mwingine mkubwa sana ambao unasubiriwa kwa hamu. Utakuwa ni kati ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kama umevaa kwenye cap hapo, dhidi ya Colombia, wabishi kutoka Amerika ya Kaskazini, kutoka Amerika Kusini, kina Luis Diaz. Unafikiri tutarajia mchezo aina gani kati ya DRC Congo pamoja na Colombia? Mchezo leo unajulikana mshindi ni nani. Mshindi ni Congo. Kwa nini? Yaani umeshaisha. Ukikosa ile chonacho sasa hivi. Unakiona? Yaani mshindi ni Congo. Ndio. Yaani imeisha. Ndio.
Okay, unazungumzaje pia timu ya taifa ya Cape Verde? Cape Verde ambao ni mara ya kwanza kwenye finali za kombe la dunia, lakini wamekuja na surprise kubwa sana. Wamemsimamisha bingwa wa dunia 2010 Spain, wamesimamisha bingwa wa dunia mara 2 Uruguay kwa kutoka sare. Nafikiri tunawapa nafasi gani Cape Verde? Cape Verde nafasi iliyobakia, hiyo mechi ya 3 inabidi ashinde. Ndio na hali nzuri. Kwa upande wa bara la Afrika tumetazama karibia timu zote. Unafikiri toka umetazama finali za kombe la dunia, nani ambaye unampa nafasi ya kufanya vizuri zaidi na kufika hatua ambayo alifika Morocco nusu finali, au pengine hata kufika finali au katika hatua robo finali au hatua zingine? Hiyo nafasi nampa kama timu mbili. Nampa Misri na Morocco. Asante sana.